William Samoei Ruto has now been forced to make an urgent public press meeting after the controversial ban of the Muguka products and miraa around some 2 to 3 coastal counties. Welcome to Leo ni Sasa News Media Kenya. William Samoei Ruto usiku wa kuamkia leo aliweza kuona mkutano wa viongozi kutoka kaunti ya Meru na Embu kuweza kuzungumzia kuhusu the recent ban of miraa and muguka in the coastal region. Akizungumza, kiongozi huyo William Samoei Ruto ameamrisha serikali yake kuweza kufanya mkakati kabambe na kufanya kazi moja kwa moja hand in hand with the agricultural sector ama moja kwa moja sako kwa bako na Ministry ya Agriculture ili waweze kuhakikisha kwamba wameweza kuangazia kilio hicho cha Kenya, ambapo wa farmers wengi zaidi wameendelea kulia na kusema kuwa huenda jambo hili likaweza kuathiri biashara zao. Mtazamaji, Ruto ameamrisha na kusema kwamba Bwana Mithika Linturi na wenzake waweze kufanya upelelezi na uchunguzi maalum na kuhakikisha kwamba regulations zinaweza kuwa meta, huku akiendelea kuangazia kwamba muguka and miraa have their own right according to the section 263 of 2013 ambayo iliweza kuwa signed. Utaweza kupokea habari hizo kwenye gazeti pia la leo. Chukua gazeti la Daily Nation ama The Standard uweze kuliangazia, utaweza kupata mambo hayo ambayo yanaendelea kutrendi siku ya leo kwenye nchi yetu ya Kenya.